niulize swali la kwanza. Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, umerejea Dar es Salaam baada ya siku 70 za kuzunguka nchi nzima. Juzi. Kila mkoa. Umerejea juzi. Umerejea juzi. Na hiyo juzi mheshimiwa ni baada ya kuzunguka nchi nzima. Kila mkoa, kila wilaya na karibu kila jimbo la uchaguzi katika nchi yetu ya Tanzania. Nikuulize, je, nini hali ya nchi yetu sasa hivi? Unajua ukiuliza swali ya hali ya nchi yetu inategemea unataka kuuliza nini, lakini kama ukiniuliza habari ya hisia zangu kwenye uchaguzi na matumaini, kwa maana ya wale watu niliokutana nao, msisimko wao, upendo wao, tutashinda sana. Lakini hali ya nchi kama kila mahali pako tofauti. Sehemu kubwa haina mvua hivi sasa. Nimekuta mvua kule Geita, nilikwenda kule Nkome, Chato na Kagera, kule kuna mvua. Mwanza kuna mvua, lakini maeneo yaliyobakia karibu ya nchi yote ni makavu. Kwa kuonyesha tu kwamba mvua za vuli zimechelewa, na kama hatutazipata Desemba, mwaka huu utakuwa mgumu kwa wale ambao tunategemea mvua za vuli kwa kilimo. Nashukuru sana. Na hasa pia nia yangu ilikuwa ni kujua nini hisia za watu kama walikuwa wakikutana nao. Na nadhani kwa swali hilo umeshanijibu kwamba una hakika wa kupata ushindi. Napenda sasa nitoe nafasi hii kwa mwakilishi wa TBC ambaye ni Susan Mungi ili aweze kuuliza swali la kwanza. Susan Mungi, karibu. Asante, ninashukuru. Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete, mgombea wa kiti cha urais kwa kupitia Chama cha Mapinduzi, swali langu linaelekea katika staili yako ya kampeni. Katika staili yako ya kampeni, wakati una kampeni huwa unanadi wabunge. Baadhi ya wananchi wanalalamika kwamba unawanadi wabunge, baadhi ya wabunge ambao unawanadi wana kesi mahakamani. Wengine wana kesi nzito tu za mauaji, wengine kutumia madaraka vibaya. Sijui wewe unalionaje hili? Na wanadi wenye kesi, na wanadi wenye kesi nzito. Unajua kampeni za uchaguzi na kwenda kuomba kura, mimi na waombea wagombea wangu wa nafasi ya ubunge, nafasi ya udiwani, ndio nilio nao. Sasa ni kweli kwamba baadhi yao wana kesi, na hata wakati kwa vikao vyetu vya uteuzi tulikuwa na mjadala, lakini hatimaye tukasema kwamba tuhuma si hatia. Ni kweli anatuhumiwa, yuko mahakamani, lakini hamwezi kumnyima haki yake ya kutetea jimbo lake kwa sababu ana kesi mahakamani. Nasema kwa hiyo uamuzi wetu kwa kwamba hawa tunawateua waende wakagombee, watetee majimbo yao. Sasa kama mahakamani watakuja kushindwa kesi, ndio watakuwa wamepoteza, lakini hatuwezi kuacha sasa wakati ni watuhumiwa tu, na ni kweli wako mahakamani. Nadhani hayo ndio maelezo ya msingi tu. Tulikuwa tunayajua, tumejadili sana. Lakini swali letu kubwa tunasema kwamba huyu mtu tumtendee haki, kwa sababu anaweza kwenda mahakamani akashinda kesi, au serikali na kwenda mahali ikaona ushahidi hautoshi wakaondoa kesi, na nyie mtakuwa mmekwishamuengua kwa jambo ambalo pengine halitakuwa. Kwa nasema huo hasa ndio msingi. Sio kwa sababu sisi hatutambui, hatuthamini, tunapuuza. Hapana, hapa uko na msingi tu
nini msingi wa sheria na haki ya mtuhumiwa ikoje, kwamba anapoteza haki zake nyingine kwa sababu ya kutuhumiwa tu, tukasema hili tusifanye. Asante Mheshimiwa kwa majibu yako. Tunaingia katika swali jingine. Zamu hii kutoka kwa ITV, na anayeuliza swali hili ni Rainfred Masako. Mheshimiwa mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. Kikwete. Tanzania kubwa ya wananchi ambao 80% tena na zaidi wanategemea kilimo katika ajira yao. Ningeomba utuambie labda katika kipindi cha miaka 5 iliyopita hao watu wanategemea kilimo, na kwa kweli pamoja na kuitikia wito wa kuweza kuongeza mazao zaidi ya kilimo, bado wamekuwa na matatizo makubwa ya masoko ya mazao hayo, na matokeo yake inafikia hatua wanauza mazao hayo kwa bei anayotaka mnunuzi. Miaka 5 iliyopita ulifanya nini kuwasaidia hao, na kipindi cha miaka 5 ambayo unaomba Watanzania wakupe ridhaa umepanga kuwafanyia nini ili kuwasaidia waondokane na adha hii ya bei ambayo inazidi kuwanyima haki yao ya kazi wanayofanya? Tumefanya nini kumsaidia mkulima kupata bei? Kwanza katika miaka 5 hii tumefanya jitihada kubwa sana ya kuinua kilimo. Kama unavyosema, 80% ya Watanzania wanaishi vijijini, na kwa hiyo maisha yao yanategemea kilimo. Lakini kilimo chetu ni kilimo cha kujikimu. Kwa tulichofanya sisi, tukasema tuanze safari ya mageuzi makubwa ya kilimo nchini. Tukaja na mradi ule, program tunaita kwa Kiingereza Agricultural Sector Development Program, ASDP. ASDP ina mambo mangapi? ASDP ina mambo makubwa, yako mambo mengi zaidi ya 10, lakini taje 8 ambayo moja kwa moja yanamhusu mkulima. La kwanza, tukasema tuongeze kilimo cha umwagiliaji, kwamba hakuna kilimo bila maji. Ama unapata mvua Mwenyezi Mungu, au unayatumia maji ambayo Mwenyezi Mungu amekupa juu ya ardhi na chini ya ardhi, kwenye maziwa, kwenye mito, kwenye mabwawa. Kwa hiyo hiyo ndio moja wapo. Hakuna kilimo bila ya maji. Tumeweka component yetu kubwa, na katika mradi ule wa Agricultural Sector Development Program 75% ya pesa, ni mradi wa miaka 7, tunatumia karibu trilioni 2.4 shilingi za Kitanzania, na katika hizo 75% ya pesa zile ni kwa ajili ya kuendeleza kilimo cha umwagiliaji. La pili, tukasema ni kuongeza matumizi ya mbegu bora. La tatu, kuongeza matumizi ya mbolea. La 4, kuongeza matumizi ya dawa kwa ajili ya kutibu maradhi ya mimea na kukinga mimea isipate maradhi. La sita, kuongeza maafisa kilimo ili wawafundishe wakulima kanuni za kilimo bora. La 7 ni kuboresha masoko ya mazao ya wakulima na bei za mazao ya wakulima. La 8, kuboresha barabara za vijijini ili mazao ya wakulima yaweze kutoka na kufika kwenye masoko. Na la 9 ni kuanza safari pole lakini kwa uhakika ya kutoka kwenye kutegemea jembe la mkono tuende sasa kwenye kutumia matrekta madogo na makubwa. Sasa hilo swali lako liko kwenye hilo jambo lilosema la masoko na bei za mazao ya wakulima. Eneo la masoko limekuwa ni eneo lina matatizo makubwa. Unajua kule zamani tulikuwa na mamlaka za mazao, tulikuwa na vyama vya ushirika. Halafu katokea matatizo makubwa ya management ya vyama vya ushirika, mamlaka za mazao, madeni yakawa makubwa, wanawakopa wakulima. Madeni ya wakulima hawalipi. Wanakopa kwa mabenki hawalipi, wanawakopa wakulima.
Kwa hiyo baadaye ikawa sekta nani yote ikawa ina matatizo. Katika mageuzi ya kiuchumi, structural readjustment program, eneo ambalo lilifanywa marekebisho makubwa ilikawa ni hili, kwamba sasa turuhusu sekta binafsi inunue mazao ya wakulima. Pale mwanzoni inaonekana kwamba ilikuwa ni jawabu, lakini baadaye hata hawa wanunuzi binafsi nao wakajiunda, kwa Kiingereza wanaita cartel. Wanakubaliana bei. Wanakubaliana bei ya mazao ya mkulima, kwa hiyo wakulima wakawa hawapati bei. Na vyama vya ushirika vikawa vimekufa kwa sababu hiyo. Kwa hiyo nilipotembelea Mtwara mwaka 2006 2007, kwa kuna tatizo kubwa sana la bei ya korosho. Wanunuzi wale inawekwa bei ya dira. Kwanza wanunuzi wakati mmoja walinifuata kwangu wakasema, bwana mkubwa, hii bei hailipi. Nikasema kama kilo shilingi 350 hailipi, maana yake kilo 200 na kwa mkulima pia anapata hasara. Nilipoona Mtwara nikauliza kwa nini kuna tatizo, nikagundua kwamba cooperative zina matatizo. Na ushirika ndio soko la uhakika la wakulima wetu. Nikawaita viongozi wa cooperatives, nikakutana nao Mtwara. Wote cooperative ile ya Mtwara na Masasi na cooperative ya Newala Tandahimba. Tukakaa tukaulizana. Katika kuulizana ndio akanieleza, nikagundua kwamba kumbe hawakopesheki benki kwa sababu wana madeni hayajalipwa. Ndio nikafanya uamuzi pale kwamba serikali itabeba madeni yote ya vyama vya ushirika. Ili balance sheet zao ziwe nzuri, wakopesheke. Kwa tumebeba yale madeni ya vyama vya ushirika na vyama hivi sasa vinakopesheka. Na ukienda sasa kwenye zao la korosho kule Mtwara, bei sasa ni nzuri. Mwaka huu tumeweka bei ya dira ya shilingi 800 kwa kilo. Hawa ambao walikuwa wanasema 350 hailipi, mwaka jana wamenunua kwa shilingi 700. Hao kwa sasa wananunua pale kwa utaratibu wa stakabadhi ghalani kwenye vyama vyao vya msingi vya ushirika. Hawa wanunuzi wanakuja kununua kwenye vyama vya msingi vya ushirika kwa bei wanayopatana, na sasa bei imekuwa vizuri. Kwa hiyo tumeweza kupata jawabu kwa zao la korosho. Kwa cooperatives kununua kwa kwanza utaratibu wa stakabadhi ghalani. Tumelipa madeni ya Nyanza Cooperative Union. Tumelipa madeni ya Shireko Cooperative Union. Na vyama vya ushirika vyote. Nilipokwenda Biharamulo nikaambiwa kwamba BCU pale ndio madeni yao hayajalipa. Akasema sijui kitatokea nini, tutatafuta jawabu la tatizo hili. Lakini baada ya kutatua tatizo hili, tumejikuta kwamba sasa wana masoko ya uhakika ya mazao yao na bei za mazao yao zimekuwa nzuri. Sasa kuna mazao ambayo hayana vyama vya ushirika vinavyonunua. Mahindi, bahati nzuri sana kwenye mahindi, hifadhi ya taifa inanunua mahindi. Kwa hiyo nikaagiza kwamba kwenye hifadhi ya taifa sasa tuna hifadhi tani 150,000. Nimesema kwamba tuone katika miaka 5 hii kama tunaweza kukapanua hifadhi ya taifa tuweze kufikia kununua tani 400,000. Kwa sababu sisi ni taifa lenye watu milioni 40 na ushei sasa. Ikiwa hifadhi yenu ni tani 150,000 tu, haitoshelezi. Kwa sababu angalau tufike tani 400,000. Nasema kama karibu 10% yake ile tunahifadhi akiba kwenye dharura. Kwa tuna plani hiyo. Lakini utaona kwamba SGR wananunua mahindi ya wakulima kwa bei nzuri zaidi kuliko wanavununua watu binafsi. Sasa naamini kwamba nayo tukijenga uwezo mkubwa tutaendelea kufanya hivyo. Tuna mazao mengine kama mpunga na kutoka Bwana Masako kule kwao. Nimekwenda juzi kule, wanalalamikia bei ya mpunga. Sasa mazao haya ya mpunga na mazao mengine, kwanza nilisema kwamba tuangalie uwezekano kama katika akiba yetu ya taifa tunaweza kununua hata mazao mengine zaidi ya mahindi. Maana si akiba ni mahindi tu peke yake.